Hii watu ya referendum ni watu ambayo wamefilisika. Hawana pesa, hawana idea, wamekaa nyumbani, wanataka kupora mali ya Wakenya. Wewe ujichunge na mtu anakuambia weka signature. Ukiweka signature, ng'ombe yako imeenda. Ukiweka signature, title deed imeenda. Ukiweka signature, duka yako imechukuliwa. Sababu katiba inasema ya referendum, wewe lete maswali. Uliza mtu maswali ndio hii. Akikubali, akuwekee signature. Unaweza kuweka signature na wewe ni Mkristo na Muislamu, maneno ya ushoga iletwe hapo. Nyinyi mnacheza nyinyi, Wakenya wajihadhari. Na hasa wafugaji, kama wewe ni Masai, kama wewe ni Msomali, Mturkana, ng'ombe na ngamia itaenda. Mkiona hii watu, mnaambia wapi maswali. Sawa sawa? Una sign, pengine pesa yako bank itakwenda. Ametumwa na bank. Hii watu wamefilisika. Hawana idea, hawana chapa. Ukiona Kalonzo na Raila, wanatafuta ile pesa ya retirement. Yuko bili yao bunge. Kuweka gari mafuta ni shida. Bili ya nyumbani ni shida. Sasa wewe unapatia signature chako? Wewe ni wazimu? Mtu mwenyewe anaomba serikali ya Uhuru na Ruto wamwekee gari kwa mafuta. Wewe unapatia signature yako? Hapana, hii maneno ya referendum si ile mnajua ya zamani. Si ile ya no na yes ya wakati Ruto alikuwa no na mimi nilikuwa yes. Hapana hiyo. Hii ni ya kupora mali ya watu.